Wakati huu tukiangalia ni wakati ambao tunakaribia fasting ama mfungo, ambapo unachukua siku 19, lakini kabla mfungo kuna Ayyám-i-Há ambayo inaanza tarehe 25 kwa mwezi huu, ambapo inaenda hadi tarehe 29. Na siku hizi vile mimi naelewa ni kwamba ni siku ambazo Wabahai wanafaa kuonyesha ule ukarimu kwa wale wanaojiweza na wasiojiweza, na kuonyesha furaha na ile upole ama ile tunaita hospitality, ambapo ni kipindi ambacho tunawakumbuka wale hawana kwa kuwapa zawadi. Jinsi naelewa pia kipindi cha tafakari, tunatafakari na kujisongesha karibu na Mungu katika kujizamisha kwenye maandiko, na inaonekana kwamba wakati mfungo unaanza mwezi huu ama mwaka huu, mfungo unaanza tarehe 1 hadi tarehe 19. Hiyo wakati wa mfungo huo unapata kwamba watu concentrate haswa sio on eating alone, kwa sababu ukifunga, when it comes to health wise, inakuweka katika hali ya maji kama uko nayo mingi ama mafuta inapungua kwa mwili. Then when it comes to spirituality ama nearness to God, una concentrate haswa zaidi when it comes to praying. Unajua kwamba the reason why I'm not eating the way we eat, kuna kula when it comes to our bodies, the need for food, una concentrate haswa kwa maombi. So that's the importance of that period ya mfungo, na inachukua siku karibu 19 peke yake. Ayyám-i-Há ni katika kalenda ya Kibahai ni siku za ziada za mwaka, kwa maana kwa kawaida kalenda ya Kibahai tunavyojua ina siku 19 na miezi 19. Kwa hivyo kuna salia na karibu siku 4 hivi ambazo ni siku za ziada za mwaka kwenye kalenda hiyo, nasema badi kalenda. Na hizi siku kwa kawaida Wabahai hutembelea marafiki zao, na ni siku ambazo zawadi hupeanwa pia kwa marafiki wakati wanajitayarisha kuelekea katika kipindi cha mfungo. Na hiki ndio kipindi takatifu sana katika maisha ya Bahai yeyote yule, kwa maana ni kipindi cha pekee tu ambayo huja mara moja kwa mwaka. Na wakati muumini au rafiki anaelekea katika kipindi hicho cha mfungo, anaweza kukuza hali yake ya kiroho, anaweza kuinuliwa katika hali ya kiroho. Na wanasema wakati unaelekea katika kipindi hiki cha mfungo, pia moyo wako unamkaribia sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunajitayarisha, na Wabahai wengine kote ulimwenguni tunajua kwamba wanajitayarisha kuelekea kwenye hizi siku za mfungo, ambayo itachukua kipindi cha siku 19 kuanzia tarehe 1 Machi mpaka tarehe 19 Machi, na tarehe 20 ndio tutakuwa tunasherehekea Nauruz, mwaka mpya wa 181 BE. Katika imani ya Kibahai kuna sheria ambazo mojawapo ya sheria ni mfungo na sala ya faradhi, ambazo Baha'i mwenyewe anasema mfungo na sala ya faradhi ni nguzo za imani yake mwenyewe. Na katika kalenda ya Kibahai kuna miezi 19, ambayo katika miezi 19 mwezi mmoja umetengwa na Baha'i mwenyewe kama mwezi mtakatifu, ambayo ni mwezi wa Allah, na hii mwezi ni mwezi wa mfungo, ambayo Bahai huwa tunafunga kwa siku 19, na sana sana kwa kalenda huu inaanza tarehe 2 mpaka tarehe 21. Na katika hii mfungo unapata kuwa Baha'i amejaribu kutuelezea kwamba tuachane na tamaa za kimwili na tuangalie sana sana hali ya kiroho. Fasting helps us to reflect on the writings of God. We detach ourselves from the worldly things. We take time to say obligatory prayers, because we know this is the time when like I said, we reflect on the words of God and do what we are told in the writings, especially when around the house of worship like Matunda Soy. We just find some good time staying in the environs of the house of worship. The environments offer that spiritual upliftment. You can just come, say your prayers, spend your whole day here with your family, and then go back home. Or maybe if you are in a seminar or a study or something,
you can just be spending most of your time. It's a very interesting moment to stay here during fasting. And then after fasting, that's after a period of 19 days, there comes Nowruz, the new year of the Baha'i calendar. Mfungo ina umuhimu katika hali ya kiroho, so inaleta uhai mpya katika maisha ya kiroho ya binadamu, na pia hutengeneza muumini kuwa dhabiti katika agano la Mungu, kwa sababu unapofunga ni kama una mawazo yako yote, hisia zako zote unaziweka kwa hali ya kiroho, na pia unaangalia yale mafundisho ambayo Baha'i ametupatia kama jamii ya binadamu. Mfungo, kitu ambacho mimi naelewa ni kwamba ni wakati ambao unaonyesha kujitenga kwa hali ya juu, au tunaita detachment. Detachment yenyewe inakuja kwa viwango vingi. Mfano, detachment ama kujitenga huku ni kwa mambo ya kidunia, unajisongesha karibu na Muumba wako. So kupitia kwa maombi, tafakari, kusoma maandiko matakatifu, na wakati huu unajizuia ama kujizuia na vitu vingi ambavyo vile vinaweza kukufanya kukuzuia kufikia ukaribu wa Mungu. Wakati huu unajaribu kusonga karibu na Mungu katika kila kitu ambacho unafanya. Kwa hivyo unajizuia na mambo ambayo yataweza kukuzuia. Kwa mfano, kuangalia katika ile tunaita the lower nature of the human. Vitu kama hivi ndio vinatufanya wakati mwingine tunakosa kusonga karibu na Mungu, na wakati mwingine inaweza azuia ama inaweza athiri muda huu wote wa kufunga. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vina vigezo ambavyo tunatumia kujua ni mtu yupi ambaye anafaa kufunga. Mfano, kuna mtu yote ambaye kwa miaka 15 kwenda mbele kufika 70 hapo 15 kufika 70 anakubaliwa kufunga. Na wale watu ambao wamepita umri huo ama wako na ugonjwa kama wale wazee ama mama wajawazito au wanaonyonyesha au yule mtu ambaye yuko katika matibabu anameza dawa labda, ama wale ambao wanasafiri kwa zaidi ya saa 2. Nafikiri kwa ufupi hivyo ndio naelewa kuhusu mfungo. Kwa hivyo kuna wale ambao wanakubaliwa kufunga na wale ambao wanasema they are exempted, yani hawaruhusiwi kufunga kwa sababu ya hali yao ya kimaisha, kwa mfano kimwili na kadhalika. Greetings to friends all over the world, from Kenya and all over the world, because I understand Baha'is are all over the world. So Ayyám-i-Há and happy Ayyám-i-Ha. I want to wish on behalf of radio each and every Baha'i in Kenya and beyond a happy Ayyám-i-Ha and a happy fasting. Tawatakia Wabahai wote wa ulimwengu mfungo wenye furaha na fanaka. Tunatarajia kwamba nguvu mpya za kiroho zitawajalia katika hii mwezi mtakatifu ambao tumeanza. Salamu naweza tuma kwa Wabahai wote ulimwenguni kwa wanapoadhimisha huu period ya mfungo duniani nzima, haswa wale wanaojua umuhimu wa hii period ya mfungo. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri Wabahai wote ulimwenguni wanapojiandaa katika hizi siku za Ayyám-i-Há, siku za ziada, na pia wakati wanaelekea katika kipindi kitakatifu cha mfungo. Salamu zangu natuma kwa Wabahai wote nchi nzima, na watakia kila laheri katika mfungo huu. Wajizamishe kwenye maombi, kwenye maandiko matakatifu, na wasaidie jamii kuelewa sheria za Baha'i. Wanasema sheria ni kama bahari. Sheria za Baha'i ni kama bahari, na sisi ni samaki tunaogelea kwenye bahari hii. Happy Ayyám-i-Há and fasting. Ayyám-i-Há, dear friends, sending you happy Ayyám-i-Há greetings from this end and a happy fasting month ahead. Ayyám-i-Há. I want to wish you happy Ayyám-i-Há period and happy fasting period.